Na mtazamaji, mpango wa kuweza kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini unaelekea kutimia. Naibu rais Rigathi Gachagua anajipata katika hali ya hatari sasa hivi, akikabiliwa na mashtaka ambayo wadadisi wengi wanapendekeza kuwa hayawezi kuepukika. Vyanzo vya habari ndani ya ofisi ya rais na bunge vinafichua kwamba kamati ya mawakili watano imeundwa ili kuandaa hoja ya kuondolewa mashtaka na kutathmini uwezekano wake dhidi ya kizingiti cha theluthi mbili kinachohitajika ili kuidhinishwa. Hii inakuja kama hali ya hatari kwa Rigathi Gachagua ya kuelekea kufutwa kazi au kuweza kujiuzulu kutoka mamlakani. Mazingira ya kisiasa yanabadilika sana, huku migawanyiko ikiongezeka kati ya vikundi muhimu. Washirika wa Gachagua wanakusanyika wakijiandaa kwa vita vya muda mrefu, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka ndani ya chama tawala. Mzozo huu unaozidi kushika kasi umevuta hisia za watu mashuhuri, wakiwemo wazee wa Mlima Kenya ambao wanamtaka rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuingilia kati kwa niaba ya naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anakabiliwa na mzozo na kushindwa kujitetea. Maombi yao yanaashiria wasiwasi mkubwa kuhusu jinsi Gachagua anavyotendewa na rais William Ruto na njama za kisiasa. Katika ripoti fupi iliyosambazwa na gazeti la Nation, lilinukuu kama unavyotazama inside plot to impeach Gachagua. Hata hivyo, mtazamaji, hali hiyo inadhihirisha mapambano makali au makubwa ya kuwania madaraka ndani ya serikali, huku mirengo ikigombea ushawishi na udhibiti, huku washirika wa Gachagua wakichimbua uwezekano wa mzozo wa kisiasa unazidi kuwa mkubwa, huku kukiwa na uwezekano wa vita vikali vya muda mrefu vya kutatanisha kuhusu uongozi wake.